Jina langu ni Bibi Bernadetta Ndunguru, ni mwenyekiti wa baraza la uongozi la NACTVET. Na leo hii tumepata fursa mimi na wenzangu kutembelea shule ya Dar es Salaam Sekondari ili kuangalia mafanikio ya kuanzisha mfumo wa amali katika shule za sekondari. Na hii ni ziara yetu ya pili. Jana tulikuwa shule ya sekondari ya Baobab Bagamoyo, na leo tumekuja hapa Dar es Salaam. Kwa kweli mafanikio ni mazuri sana na mwitikio ni mzuri. Kwa kuanzia mwitikio ni mzuri sana, kwa sababu sasa hivi kwa jitihada za walimu katika shule hizi wazazi wanaona umuhimu wa wanafunzi au watoto wao kuchagua amali. Na kwa nini wanaona umuhimu wa kuchagua amali? Kwa sababu ukichagua amali unachagua uwezo wa kujifunza na kupata ujuzi utakao kuwezesha kujiajiri au kuajirika. Nafikiri wengi tumesikia tatizo kubwa la ajira lililoko katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wengi wanahitimu katika vyuo mbalimbali vya juu, lakini bado wako mitaani. Lakini kwa kuanzisha mfumo wa amali kuanzia shule za sekondari, mwanafunzi au mhitimu anachagua kujiajiri au kuajiriwa au kuajirika. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, lakini tunasema kwamba inabidi tuongeze, kwa sababu amali mpaka sasa zilizopo ambazo sisi tumetembelea na kuona zinatekelezwa ni kwenye ushoni, kwenye upishi, kwenye umeme, ufundi wa makenika wa magari, ufundi bomba na ufundi ujenzi kama hizo. Lakini pia tumeona wengine, kwa mfano kule Baobab, wanatoa ujuzi kwenye masuala ya soka, lakini pia wanapenda kuendeleza na maeneo mengine ya soka. Kwa haya ni maeneo machache tu ambayo yanatekelezwa hadi sasa, ila tunatoa wito kwamba shule nyingi ziweze kupanua uwigo wa amali katika shule zao. Kwa majina nafahamika kama Mwalimu Hussein Ali Njau, mkuu wa shule ya sekondari Dar es Salaam. Leo tumepata wageni kutoka NACTVET kuja kutembelea shule yetu, kuangalia namna ambavyo tunatekeleza mtaala huu wa amali kwa fani ya ushoni kwa Dar es Salaam Sekondari. Kikubwa ni kwamba tumepata nafasi ya kuona jinsi ambavyo wanafunzi wanasoma masomo haya na kupata ujuzi ambao baadaye tunaamini utasaidia kwenda na changamoto ambazo zinaikabili dunia hivi leo, changamoto kubwa za kupata maarifa yanayoweza kuwasaidia wao kujiajiri na kuajiri na kutokana na changamoto hii ya ili ombwe la watu kosa ajira. Kimsingi mwenyekiti ameeleza mambo mengi. Mimi sana ni kuishukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mawazo ambayo wasaidizi wake kuanzia ngazi ya waziri mpaka siku mashuleni tumeweza kuyasimamia na kuyatekeleza. Lakini pia nishukuru kwa mimi kama mkuu wa shule, nishukuru ofisi ya afisa elimu wa mkoa ambayo imefanya kazi kubwa sana ya kutusaidia kuhakikisha kwamba mawazo na malengo ya serikali yanatekelezwa na yanafikiwa. Bila kusahau ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambapo kwa kiasi kikubwa wamesaidia sana kuweza kupata fedha mbalimbali kwa mapato ya ndani ambazo zinasaidia kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya kufundisha na kujifunzia. Kwa jina anaitwa Dr. Helst Ndisa. Mimi ni meneja wa kanda ya Mashariki ya NACTVET, kwa maana ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Sisi kazi yetu kubwa ni kusimamia viwango vya ubora kwenye mafunzo yote ya amali yanayotolewa hapa nchini na hususan sisi kwa kanda ya Mashariki. Kwenye kanda hii ya Mashariki tuna shule za sekondari za amali zipatazo 38 kwa sasa, na mojawapo ya shule hizo ni shule ya sekondari Dar es Salaam ambayo leo tumekuja kutembelea kuona maendeleo ya utoaji wa mafunzo haya ya amali kwa wanafunzi kama ilivyokusudiwa. Sisi kama Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, hususani kwenye kanda yetu ya Mashariki, tunaahidi kuendelea kushirikiana kwa karibu na shule hizi ambazo tunasimamia viwango vya ubora
na tutakuwa tukiwatembelea mara kwa mara kuona maendeleo ya mafunzo haya yanayotolewa hapa shuleni, na tutaendelea pia kuwasiliana kuona pia vitendea kazi ambavyo vinahitajika vinapatikana kwa wakati ili wanafunzi waweze kupata elimu bora kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekusudia. Kwa majina naitwa Milhoni Eli, nasoma kidato cha pili mkondo wa amali. Nimechagua amali kwa sababu amali itaweza kunisaidia mimi kujiajiri au kuajiri wengine. Pia inaniongezea ujuzi ambao nitautumia kutengeneza kipato ili kukidhi mahitaji yangu. Kwa majina naitwa Emiliano Rafu Shauri, natoka shule sekondari Dar es Salaam sekondari kidato cha pili mkondo wa amali. Kwa kuambia wanafunzi wengine, amali ni mkondo ambao unaweza kukusaidia maisha yako baadaye. Kama unavyosikia watu wanapata madigrii makubwa lakini hawana kazi. Kwa hiyo ukisoma amali, unaweza hata ukishamaliza kidato chako cha 4 O level, unaweza ukaenda ukaanzisha biashara yako, kujiajiri mwenyewe. Na pia amali inaweza kukusaidia kuleta kipato chako mwenyewe. So kama unamaliza form 4 alafu unaenda kukaa nyumbani, haiwezekani. Kwa hiyo utakao umaliza form 4 ili upate shughuli kufanyia mwenyewe kupatia kipato.